Lakini naomba tafadhali, sababu Kenya hii sasa hivi inataka utangamano. Leo hii, acha niwaambie ukweli wa maneno. Mkichagua mheshimiwa Raila, Kenya nusu itashangilia na Kenya nusu itakasirika. Mkichagua mheshimiwa Ruto, Kenya nusu itafurahia na Kenya nusu itakasirika. Lakini mkitaka yule mtu ambaye Kenya nzima itafurahia ni huyu Musalia Mudavadi. So mimi nawaomba tafadhali bana. Nawaomba, na sisi tunawahakikishia kama jamii ya Western Region, sisi tushashikanisha bana. Huko msituulize maswali, huko kiongozi wetu ni moja amesha lock, sasa ni nyinyi kujazia. Mwisho kabisa, Faki, ukikuja kuendelea na program yako, unajua nimekusikia vizuri sana kama senator mwenzangu. Uko na uzito kwenye roho kwamba mumeumia nyinyi watu wa coast, mumeumia kabisa, ajira poti yenu imetolewa hapa imepelekwa kule Naivasha, kwamba mambo ya hati miliki ya mupati hati miliki zenyu. Nimesikia mna malalamishi mengi, lakini Faki, nilidhania nyinyi ndio mko kwenye serikali kama chama cha ODM. Sasa uko kwa serikali na unalia. Mimi ningependa kidogo muangalie hiyo uhusiano kama inawasaidia sana. So ningependa kuchukua fursa hii kuomba, kama kule kuna shida nyingi, toka kule kuja kwa chama cha Amani National Congress ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi, na shida zako zote zitakuwa zimetatuliwa. Sasa hivi Kenya nzima tuko na watu watatu ambao 12 months 13 months to the elections, sidhani iko mwingine anaweza zaliwa sasa hivi. Wale watu ambao wanawania uongozi wa Kenya sasa hivi ni watatu tu. Mmoja ni Musalia Mudavadi, wa pili ni Raila Odinga, watatu ni William Ruto. Mimi ningependa kuwaomba nyinyi Waislamu na nyinyi jamii ya Coast, muweke hao watu kwenye ratili. Muweke yale mazuri ya Raila muweke hapa na mabaya yake muweke hapa. Mtaona kwamba mabaya inaweza anguka haraka iende hivi. Muweke pia yule William Ruto mazuri yake, kwa sababu sio mtu mbaya kabisa na pia sio mzuri kabisa. Muweke kwenye ratili, si ndio? Alafu mwisho kabisa mumweke huyu Musalia Mudavadi kwenye ratili yenu, na nyinyi mnajua jibu kwamba mazuri ya Musalia ni mingi kuliko mabaya yake. Mimi tangu nimjue sijaona bado mabaya. Mimi naona tu yale mazuri, kwa sababu ni kiongozi ambaye mumeona amepigania uchumi wetu. He was the first minister, kama ako miaka 33 alikuwa minister of finance, na at that point ndio Kenya yetu kiuchumi ilikuwa imestawi kabisa. So hii shida nyingi mnalia bwana Faki, mambo ya blue economy, suluhisho yenu iko hapa. Wewe umekaa na suluhisho na unapiga kelele bwana. Suluhisho yako ndio hii hapa bwana.